na sio kwamba kwa mimi tu ambaye nakaribia kustaafu, nikaribu kwa walimu wote, ni kwamba ukiangalia baada ya kutangaza hiki kikokotoo, hata ufanyaji wa kazi imekuwa sio watija sana. Walimu wamefika mahali kukata tamaa. Wanakata tamaa kwa maana kwamba walikuwa wanajua kwamba mbeleni nina fungu langu, lakini baada ya kutangaziwa hivi, ina maana kwamba kila mwalimu sasa anaanza kujipanga kufanya shughuli nyingine, kwa sababu anajua kile cha mbeleni kinasaidi tena. Kwa unakuta walimu wengi au wafanyakazi walio wengi, ile morali ya kazi imepungua, wakijua kwamba tujiandae, tukijua kwamba kule mbeleni hakuna kitu. Kwa hiyo kidogo imeleta discourage kwa walimu walio wengi, na tulikuwa tunaomba kama inawezekana, basi kama watu wanavyolia, basi mjaribu kuangalia kwa upya ili kurudisha ule moyo wa kazi kwa wafanyakazi. Na pia hata kutokana na hiki kilichokuja, basi hata walimu wengi wamekata tamaa kwa viongozi wetu kwamba hivi tutafanya uchaguzi, tutachagua nani ambaye atatutetea, kwa sababu wako watu ambao tumewachagua na wameenda bungeni lakini wameshindwa kututetea. Kwa hiyo hata ule upigaji wa kura watu wengi wanauangalia kwa jicho la tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naomba kufikisha salamu zetu kwamba sio kwamba ni huko juu tu wanaumia, mpaka huko chini tuna yani tuna ugonjwa ambao tayari umeshaingia. Kwa niaba ya walimu wenzangu, ningependa kuzungumzia swala la kikokotoo. Kwa kweli swala la kikokotoo limekuwa linatupa wakati mgumu sana. Labda nitoe mfano, mimi huu ni mwaka wa 36 na hudumu kwenye hizi taasisi. Na ndani ya miaka 36 nilikuwa natarajia ningepata kitu ambacho kingeweza kunisaidia kwa ajili ya maisha yangu ya baada ya kazi. Lakini kwa namna ambavyo kikokotoo kilivyo na pesa ambayo inatoka kwa ajili ya kikokotoo, inatupa wakati mgumu kwa sababu ni pesa ndogo sana, kiasi kwamba haiwezi kutusaidia kukidhi mahitaji na kutupeleka muda mrefu. Pia nimeona baadhi ya walimu ambao wamestaafu hivi karibuni kutokana na kikokotoo, wengi ukikutana nao kwa kweli hawana hali nzuri. Yaani wameathirika kisaikolojia, kimwili, kiakili, kwa kweli wana wakati mgumu sana. Kwa hiyo tungeomba ili swala kama kuna uwezekano kilie namna ya kurekebisha hiki kikokotoo. Kutoka hiyo 37%, basi hata tukirudi kwenye 50%. Hilo ndio ombi letu. Kupitia Chama cha Mapinduzi, Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Iringa, na mimi hapa ni katibu elimu, malezi na mazingira, nimelichukua na nitalifikisha kwenye chama na jumuiya. Lakini rais wetu, kama nilivyosema na narudia tena, ni msikivu na hili swala halali na nifanyia kazi, naamini litatolewa uvumbuzi na majibu sio muda mrefu. Asante.